Asa unyamaza ukilia mjue na mimi nalio. Hiyo timu achana nayo. Hmm? Kwa sababu timu na mchezaji anaitwa Maino, yani wangu. Hapana, afu unasema Yesu unaendelea kushabikia. Kwa mwanangu mimi unahisi nimeumizwa na timu. Sio wenyewe tushaje sacrifice, tunajua tunachokifanya mani kwa mambo ya timu amekwaje. Mimi nimechitiwa. Hivi imagine. Shimeji yako nimemwachia laki moja. Nimeenda Kongo mwanangu, nimekamizio. Tatu. Anikumbushi kuhusu kodi? Anikumbushi kuhusu chochote. Narudi. TV inchi 40. Mpya. Friji. Na jiko la umeme. Unafikiria nini hapo mwanangu? Really, nigga. Kuna umeme hapo sasa. Asa rudi tu ungee vizuri, unaenda wapi? Mtu kaliwa jiko la umeme nini? Hapo umenifumbua unajua hapo. Hata mimi singekubali kwa sababu sikia. Wewe si boy nani Kongo ndani? Miezi mitatu nimekaa kule. Umekuta TV inchi 40. 40. Hapo kuna mshikaji kafadhili, yeye kampa inchi 6 afu kampa TV inchi 40. Mshikaji kwa unajua sana. Wewe ulikuwa Kongo? Nilikuwa Kongo. Mshikaji anatoka zake huko anaenda kuja Kongo huko anachukua vumbi la Kongo anaenda kwa mke wako. Unaniumiza unaposema kuna kuomba ushauri unaniumiza. Unajikuta PS. Sijakuta. Hapo ningemaliza kabisa kwa sababu walikuwa wanacheza PS afa aenda kumchezea mkeo. Kwa sababu wewe umeoa kabisa. Ndoa ya mkeka kabisa mwanangu. Maana yake umevuta jiko, si ndio? Yeye hajatosheka kwa vuta jiko lingine. Nampigie. Mpigie. Wewe utupanda kichwani. Lucy, I don't want peace. Kila mtu na maisha yake, nishapata washauri, uhusiano lina washauri mchele. Request Makongo gera ara hia na nitalala kwa bro. Kata kama. Una wapi? Kwani mkiwa na jirani umesema hapo? Si huu nani walisema olewe kaolewa Lucy Magwaya? Lucy nani? Lucy Mohamed Magwaya. Lucy Magwaya. Astro mepewa zawadi juzi na farasi hawa. Farasi? Ii, ukirequesti na farasi sana sana mara nyingi. Unashinda ma TV inchi 40, ma friji, ma simu, smartphone, shopping, watu wanapewa. Hizo kashinda zawadi bwana. Mwanangu ishu yako imekaa kishamba kinoma kwa muda wote mwanangu hapa nalia hadi mwanangu nimeharibu kule nyumbani kwa mbazuri tena kumbe mwanangu ameshinda na farasi ndio. Fresh. Request Makongo CCM kimwili. Ishu yako imekaa kishamba kwa mwanangu. Ni muda wote naongea. Afe. Kata katani hizo juu hizo. Unakaa Kongo miezi mitatu hudi na vumbi kuchuzi. Wajua tulivyokuwa watoto kuna vitu vingi tulikuwa tuvijui. Kwao tulikuwa tunalaumu wazazi tu. Mfano mimi. Nilikuwa muda wote nalaumu. Hivi mzee ukoje? Yaani kumalizia tu hii fence mwaka mzima. Fence tu ya nyumba ya. Nela zingua bwana. Sasa mimi sijui nilikuwa naisi anavyokota bure nimekuwa. Kumbe. Niacheni bwana. Kuna michezo nilikuwa naifanya kiasi kwamba sasa hivi ndio naanza kujutia. Unajua mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa mtu wa kuriski sana. Nilikuwa na tabia ya kuangalia kitu ambacho kitakaa kwa muda mrefu mwilini kwangu ndio nakipa thamani. Yaani kwa maana gani kwamba mzee anaanza kachua chakula, mimi nimechelewa kurudi nyumbani. Madogo baba ananiambia, "Usile tu chakula ni cha baba." Mimi ninachoangalia ni kitu kimoja. Ni kila kile chakula nitachapwa. Lakini kile chakula kina uwezo wa yani kikamu ili ni masaa zaidi ya 10. Kuanzia masaa 10 na kuendelea. Lakini viboko ni dakika 10 vimepoa. Kwa kipi kinakaa muda mrefu mwilini? Nikawa naona ni chakula. Kwa hiyo nchukua nikifanya nakula afu najiandaa kisaikolojia leo ni mboka. Na chapo zinapoa nimeshiba. Sometimes nilivyokuwa mzoefu nikawa na upgrade kabisa nafanya creativity. Nachukua chakula na kificha ili wajue nishakula. Na chapwa vinaisha vinapoa ndo nakitoa chakula. Na kula matunda yangu ya viboko unajua ile. Kwa hiyo nimekuwa ndo ngoja kugundua kwa nini nilikuwa nakula chakula cha baba. Kuna ile muda mzee anakupa hela kanunue chakula upelekee mafundi site. Amekupa labda 10,000. Unanunua cha 8,000. 2,000 yako. Nimekula sana chakula cha mafundi pia. Kwa hiyo nimekuwa ndo nimegundua
Yeah, na mimi sasa kwenye ujenzi wangu nitahakikisha naheshimu sana hivyo vitu. Na nikumbushe na wewe tu unapotaka kujenga, unapofikia wakati wa kuskim nyumba yako, hakikisha unatumia white skim wall put kutoka Magic Builders International. Kazi yake white skim wall put inalinda nyumba yako isishambuliwe na bakteria wala mdudu wa aina yeyote wala chakula. Yes, na vile vile unapofikia kwenye dari usiweke bodi yoyote ile. Hakikisha unaweka magic gypsum body. Ile inakusaidia hata nyumba yako ikishika moto ina uwezo wa kusustain moto masaa 6 nyumba isiwake. Inauzuia moto ndani ya masaa 6. Bado hujazima tu. Ebane, tutumie vifaa kutoka Magic Builders International kuepuka wala vyakula. Nasikia wapangaji wangu, nimewaita hapa niwatambulishe rasmi. Huyu ndo mama yenu mpya, Mlazizi Nyongo Mkaliaini. Amkia! Ah, shikamoo. Lakini mzee sio kwa ubaya. Masaa 6 yaliyopita. Umemtambulisha mwingine. Na sasa hivi tena huyu naye ni mwingine. Sasa ushasema mwingine. Kwa nini baby wewe ni mwingine wa kwanza? Hapana. Huyu mwingine wa pili. Una mindset ya nani? Sawa, nimekuelewa mzee, lakini sio kwa ubaya. Sisi hapa na mwenzangu tumemzoea aliyekuzalia watoto mama Epi. Kwa hiyo kati ya mama Epi aliyekuzalia watoto na huyu, sisi tumtambue nani? Nani? Msijali, huyu Tanzania hadi wakubwa. Kumbe shida watoto tu. Huyu Tanzania wakubwa la Azizi Nyongo Mkaliaini. Kwanza cheki chini, anagula bia. Alafu bia yenyewe ndio hii hapa nakunywa. Subi. Wewe una gari? Gari sina. Pikipiki? Sina. Bajaji? Guta vitu kama hivyo? Sina. Asa huni unaitwa wapi? Sasa usiongee na malalamiko yako mengi sana. Watu wanalalamika kila siku, unapiga maspika, mama piano. Kuanzia leo staki nafuta. Staki mtu apige mapiano. Kwanza nyimbo zenye hazina uhakika. Eti ama piano au nini? Staki. Hapo mzee. Ndio nyumbani nani? Umeme ukai umeme. Umeme ukai? Kwa hiyo unakaa nyumbani? Ukitoka saa 12 asubuhi unarudi saa 7 usiku. Sasa wewe ukai umeme utakaa vipi? Asiyekuwepo? Akili. Sisi. Kwanza umenipandisha hasira. Kuanzia leo wote mnanyoa vipara. Yaani umri, jinsia wala kabila wala Joseph, wote mtanyoa vipara. Lakini mzee, vipara sisi tunavyo. Yeye tunavyo. Sio vipara hivyo, mbona kwa hiyo sisi? Sasa hivi ni mara mbili. Sio vipara hivyo. Wote mnatia vipara mnanyoa. Na kama utaki kuna viwanja vingi huko. Tena vimepimwa vizuri. Land Matrix unawajua? Land Matrix. Wapo Mwanza, Dodoma, Morogoro, Dar. Wanauza viwanja vimepimwa vizuri na mashamba. Tena da hapa ofisi yao kubwa mjini papo. Shamota kule Mbezi shule, Mbezi bichi. Gorofa ya tatu pale. Da wapo. Hapo na miradi mingi Bagamoyo, Zanzibar hapa da ipo. Mambo ipande huko viwanja vizuri beiche. Hatari hapo sasa, sio tu wanauza viwanja na mashamba. Wanakupa ramani hizi za majengo. Shacholwa. Vimecholwa. Majengo, majumba, ramani. Mambo ya michoro. Afuna tu ushauri. Unapenda michoro? Sana. Michoro cholo watu sana. Hadi ushauri kwamba kiwanja tumia hivi wanatoa Land Matrix yao. Kwa kama utaki kunyoa kipara, kanua kiwanja kwa nani? Wewe sasa nani mama atanyoa naye kipara? Anaona anyoe? Kwamba sijali jinsia umri wala nani? Ndio. Ana tuwe kabisa nywele zote. Eh. Ayo sheria naifuta.